Habarini wateja wetu, kwa majina naitwa Mary Francis kutoka Mabati Center, wauzaji na wasambazaji wa mabati kutoka kiwandani. Tupo Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukizungumzia bati unazungumzia geji 28 na geji 30. Tuna mabati ya chenga chenga na sio chenga chenga. Tuna mabati mgongo mpana, mgongo mdogo, kigae na aina ya kigae. Ukinunua bati kwa ndani kwetu tunakuhakikishia utapata ofa ya usafiri pamoja na ofa ya misumari pia kwa bei ya kiwandani. Tunahudumia wateja wa rejareja na wateja wa jumla. Tupigie kwa mawasiliano zaidi 0616777795, pia 0769773484. Karibuni sana. Tamani. Ndiye, unachokitamani. Nachotamani timu nne wote watole. Tubaki peke yetu. Kutoka moyoni. Haya moyoni hiyo kabisa. Ya mazoezi leo ya kuondoa uchovu wa safari, na kesho kwa maana ya Ijumaa, Jumamosi itakuwa ni siku ya mazoezi fully kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Nsingizini Hotspur. Maandalizi yetu kwa mpaka hapa yamekamilika kwa 80%, kwa maana ya maandalizi ya kiufundi na ya kiutawala. Tangu tumemaliza mechi yetu ya mwisho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo, tukaingia moja kwa moja kwenye maandalizi ya mechi hii, na tumepata michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki ambayo imesaidia kwa namna moja ama nyingine meneja Pantev kupata taswira halisi ya kikosi chake kuelekea katika mchezo wetu huu dhidi ya Nsingizini. Kwa hiyo kwenye upande wa maandalizi tuko vizuri sana, na tunaamini tutakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Nsingizini, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya na mahitaji tuliyokuwa nayo na mabadiliko tuliyokuwa nayo kwenye timu yetu yanatupa confidence kubwa ya kuwa na uhakika wa kupata matokeo chanya ambayo yatatuwezesha kufuzu na kwenda hatua ya makundi. Kikosi kinachoondoka hapa, tumeona magolikipa wawili, kijana vitoa taarifa ya Bajaber kurejea mazoezini, na baadhi ya wachezaji pia ambao hawajaondoka taarifa zao ziko. Ya Bajaber amepona, lakini ndio kwanza ameanza mazoezi na wenzie, na bado hajafikia kufanya ile mazoezi magumu, yani ile tough and fitness mazoezi ile bado hajafikia. Anafanya mazoezi mepesi ya taratibu kwa ajili ya kurejea kwenye utimamu wa 100%. Kwa mchezaji wa namna hiyo huwezi kusafiri naye wala huwezi kumpa nafasi ya kucheza, kwa sababu kuna uwezekano akatuonesha jeraha lake. Kwa hiyo tumeamua kumwacha aendelee kufanya mazoezi binafsi, timu itakaporejea atajiunga na wenzie. Musa Kamara alikuwa kwenye timu ya taifa ya Guinea, lakini ripoti tulipata kutoka huko ni kwamba bado anajisikia maumivu ya hapa na pale kwenye goti ambalo aliumia kwenye mechi yetu ya mwisho dhidi ya Gaborone United. Kwa hiyo atarejea Tanzania, tutamwangalia tuone wapi kuna changamoto ya aina yote, na baada ya hapo majibu yatatolewa. Ndio maana umeona tuko na Abel Hussein pamoja na Tanzania One Yakub Suleiman. Bila shaka mmefanya kikao na wachezaji kuzungumza umuhimu na uhitaji wa mchezo huo. Tueleze kwa namna ambavyo mikakati ilivyo kwa kile ambacho mmezungumza na wachezaji kuhakikisha kwamba mnashinda mchezo huo ambao mtakuwa mpo ulemu. Wachezaji wa Simba wanafahamu umuhimu wa mchezo huu. Kama kuna mchezaji hajui kama Simba anatakiwa kwenda hatua ya makundi, basi itakuwa ni changamoto kubwa na atakuwa hastahili kuwa Simba. Kwa hiyo wachezaji wenyewe tu wanafahamu kwamba tunatakiwa kuipeleka Simba makundi, kwa sababu kwa wale wachezaji waliopo wanaofahamu huo ndio utamaduni wetu. Kapombe huna haja ya kuanza kumkumbusha sana ya kwamba Simba anatakiwa kwenda makundi. Muzamil huna haja ya kuendelea kumkumbusha kila siku kwamba Simba anatakiwa kwenda makundi. Wao walikuwepo kwenye safari ya Simba kwenda makundi kwenye kipindi cha miaka 8 iliyopita. Lakini hata hawa wapya ambao wamekuja wamekuta hiyo historia.
wamekuta mafanikio ya Simba akicheza makundi back to back. Kwa hiyo hata wao wanawajibika kumit standard ya Simba. Ndio tumekaa nao tumewakumbusha kwamba Simba anatakiwa kucheza makundi msimu huu, lakini hata wao wanafahamu ya kwamba Simba anatakiwa kucheza makundi msimu huu, kwa sababu hiyo ni standard yetu sisi wana Simba. Mnafuatilia kiasi gani wapinzani wenu, na pengine mnategemea kupata hamasa kuliko pengine ya mashabiki, kwa sababu tumeona baadhi ya timu ambazo zinacheza michuano hii zimesafiri na mashabiki wao? Kazi ya kufuatilia wapinzani wetu ni kazi ya benchi ya ufundi. Naamini mwalimu Pantev ameshafanya kazi yake hii ipasavyo ya kuwafuatilia hao wapinzani. Kwa hiyo hilo linabaki kuwa kwake. Support tunategemea kubwa kutoka kwa mashabiki wetu, mashabiki kutoka nchi jirani na Eswatini, kutoka Afrika Kusini. Hapa tayari mashabiki wanasubiri tukue Johannesburg tuondoke nao kuelekea Eswatini, lakini tuna mashabiki kutoka Botswana, kutoka Zambia. Najua Eswatini ipo katikati, kwa hiyo imezungukwa na nchi nyingi ambazo zina wanasimba wengi. Kwa hiyo wale wote watakuja uwanjani kuja kuishangilia Simba. Na kwa wale ambao wanatoka Tanzania, wanatoka Dar es Salaam, na wenyewe vile vile wapo wanaoanza safari siku ya Ijumaa, wanakuja kuungana na timu yao. Yote kwa yote tunategemea support kubwa, na tunaamini tutakuwa ugenini kama nyumbani. Kwa bila shaka umetembelea baadhi zile mechi ambazo umecheza kidogo za kirafiki. Mechi ya mwisho mkafungwa goli 4. Umeonaje kiasi gani umeona muunganiko wa timu chini ya meneja Pantev? Timu yetu imebadilika sana na imekuwa bora sana kiasi cha kuleta matumaini mapya. Kwanza sisi ushindi haikuwa shida zetu huko nyuma. Tulikuwa tunashinda vizuri tu, hasa msimu huu tumeshinda kila mchezo ambao tunacheza. Kwa sisi ushindi haijawahi kuwa kipekee. Tulichokuwa tunakihitaji, na ndio sababu ya kumchukua meneja Pantev, ni kutengeneza soka safi, ni kuifanya Simba icheze mpira wa kutisha. Unajua unaweza kumfunga mtu magoli 3 4, lakini ukawa haujamtisha, haujamchosha, haujamuogopesha. Kwa hiyo tulimchukua meneja Pantev aje atutengenezee Simba ya kutisha, Simba ya kasi, Simba yenye ubora, Simba ambayo ina uwezo wa kucheza mpira wa kiwango cha hali ya juu. Na mabadiliko yote tutaanza kuyaona katika mchezo wetu wa tarehe 19. Katika mchezo wa tarehe 19, kutokana na uchache wa muda, usitegemee mabadiliko makubwa sana, lakini utaiona Simba imebadilika kwa kiasi fulani kutoka pale tulipoishia mechi ya mwisho kuja kwenye Simba hii mpya ya meneja Pantev. Kutokana na mipango mikakati ambayo umezungumza hapa, nini wategemea wana Simba ambao watakuwepo hapa kwa ajili ya kushuhudia live na mchezo huo ambao utachezwa siku? Kwa kuwa ni mechi mbili, hatuwezi kuahidi kila mechi na ahadi yake. Tunachoweza kuahidi wana Simba ya kwamba Simba anakwenda hatua kwa kujumlisha matokeo ya mechi zote mbili, ya nyumbani na ya ugenini. Kwa hiyo wana Simba wao watudai group stage, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutawapa group stage. Umeona tumetambulisha golikipa mpya wa magolikipa, mimi kocha mpya wa magolikipa. Ya, tumemtambulisha kocha mpya wa magolikipa, na lake utalitaja wewe. Ni mwalimu mzuri mwenye uzoefu wa hali ya juu, mwalimu ambaye atakuwa msaada mkubwa wa kunyanyua na kuongeza ubora wa magolikipa. Simba tuna magolikipa wazuri sana, hasa wanahitaji best coach kwa ajili ya kuja kuwanoa hawa vijana wetu, kuja kuongezea ubora hasa kwenye modern goalkeeping style, kuja kuongezea maarifa makubwa, kuja kuongezea confidence, namna ya kusafiri, namna ya kuchukua mali, namna ya kuondoka, namna ya kuanzisha mashambulizi. Hayo yote ni mwalimu huyu mpya anakwenda kuwatengeneza vijana. Na mtaona mabadiliko makubwa kwa mtu kama Musa Kamara,
mtaona mabadiliko makubwa kwa mtu kama Yakubu Suleiman, mtaona improvement ya kiwango cha hali ya juu mno kwa Abel Hussein. Kwa hiyo tusubiri. Huyu mwalimu ambaye tumemleta magolikipa ni mwalimu mtaalamu mno kwenye nchi za Ulaya Mashariki. Yes, ni mwalimu ambaye ana kiwango cha hali ya juu, ana sababu yeye mwenyewe ni goalkeeper. Alafu ukimwangalia namna ambavyo alivyo, unaona kabisa ni mtu ambaye amekamilika. Bila shaka tumepata mtu sahihi sana ambaye atakwenda kuongeza viwango, ubora pamoja na ujasiri wa magoli kipa. Tumeshajivusha hatua ya robo finali, si ndio? Hao wengine watatu ambao wanaweka Tanzania pia unaona Simba pia ndio tunajivusha. Tumeshasema tayari wana Simba tarajie kuingia group stage. Je, vipi kwa timu nyingine ambazo zinabaki? Unaona kijiwe timu? Tasisho. Kuna timu nyingine zinashiriki. Singida katika shirikisho, Azam shirikisho, Yanga katika klabu bingwa. Na nyie pia klabu bingwa. Mimi najua mimi tu. Okay. Kwa hao ambao nimekutajia Tanzania kubwa hivi. Wewe kujua kwamba wanatokea mikoani huko Sudan. Kwa muda wote wanashiriki, lakini kama kuna timu nyingine tatu. Nime concentrate na Simba yangu. Yes, juu kabisa hata kidogo. Niliwahi kusikia KMK anashiriki na yeye. Anacheza na Azam kwenye hiyo. Ndio mpinzani wake. Safi. Tuko sawa sawa. Singida hujasikia kabisa. Kwa mara yake ya kwanza anafika hatua ya pili. Singida ya Masanja, Singida Black Star. Ni kama unijui hivi. Ya Dr. Mwigulu Nchemba. Aliniambia juzi. Tuliona mko wote. Aliniambia juzi nilipokutana naye Singida. Sasa siku pay attention sana kama anashiriki mchezo. Kwa ujui kabisa. Kwa sababu yule hata Sekafa anaitaka kimataifa. Kwa sasa nikawa sijaelewa. Okay. Alifanyia parade ile sasa. Sasa sijaelewa anashiriki mashindano gani. Na wenyewe wamo. Kawaita kwa unyama ya Burundi hapo. Burundi. Sasa tunapata nchi za ncheke. Burundi. Imagine mfano Burundi wengine. Malawi. Mwingine anaenda Malawi. Si Mbeya Anaweza kupanda basi. Mwingine anaenda Zanzibar. Imagine. Kwa pekee tu ndio mnaenda mbali. Simba tunapitia magumu sana sababu ya ukubwa wetu. Sisi kila mechi finali. Nje yetu ngumu, lakini the hard way is only way. Ukiangalia mechi yetu ya kwanza tu ya hatua ya awali ile tukakutana na jiwe kweli kweli na Gaborone United, lakini tukavuka. Leo tunakwenda kucheza na Nsingizini na yeye ni mechi ngumu, wale Swatini sio timu ya kawaida, wana ubora wao fulani hivi ambao tumeufanyia tathmini. Tumeona wale watu wanatisha kweli kweli, lakini tutavuka na yenyewe, tutavuka kwa aina ya timu tuliokuwa nayo na maandalizi tuliyofanya. Tunavuka bila vipengele vya aina yoyote. Hii ndio Simba Sports. Ombea tamema. Hata niiombee dua Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Yanga. Mungu ibariki Singida. Mungu ibariki Azam na Simba. Hiyo siwezi kushika. Asante. Mimi nachotamani nachotamani timu nne wote watolewe, tubaki peke yetu kutoka moyoni. Haya, moyoni hiyo kabisa, haina chembe unafiki. Ninachomaanisha jamani, asanteni sana.